Wewe shuka utapiga gia huko tondoka. Mimi ngia wapi wewe ndio? Hiyo Tanzania ya zamani sio ya sasa. Kila siku anakuja chukua hela kijiwe nchi hiyo hapa unaisha tunaweza. Naam, hili ndio songo bingo la hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam ambapo kuna jamaa anapita akidai kwamba anachukua kodi za taxi. Na katika vituo hivi namba 2 saa 2 tutakapata
Hata mimi gari nakosa kibali tu na namba za kampuni. Ifanye nini? Una gari hapa mwenyewe, kitu gari inauzwa kinamba tu kukupa inakuwa usumbufu. Wewe unafikiri watu wataishije maisha yao? Watu wanaenda na hiyo kwamba nakatalia kuomba namba. Umepelekewa hela wanakataa hapo, mnatuletea yono, mtakuja kupata matatizo. Hata Kinondoni na anakemeke afanye namna hiyo. Kinondoni Temeke wanapewa namba, ukienda tunapewa namba. Naam, kama nilivyosema kwamba hii ni mabingo kati ya hawa jamaa ambao wanakusanya kodi za taxi, ambapo wamekuta taxi zimepaki na gari ambazo hazina namba za taxi na wakataka kuchukua, lakini wananchi wakaja juu na wakazuia hiyo hali. Sasa hivi yanaendelea malumbano.